Wazazi wa watoto 28 waliopooza baada ya kudungwa sindano na ugonjwa wa malaria katika zahanati ya Akichelesit eneo la Teso Kaskazini kaunti ya Busia wanalilia haki, huku wakisema hawajafidiwa miaka minne baadaye. Wazazi hao wameiomba serikali kuu kuingilia kati, kwani hata baada ya serikali ya kaunti ya Busia kutenga shilingi milioni 42 kama fidia kwa wazazi hao, hawajapewa chochote. Ni hatua zenye utaratibu na uangalifu mkuu anazopiga Kate Atenge. Kwa miaka minne sasa, Kate mwenye umri wa miaka 10 amelazimika kutumia mikongojo hii kila mara anapotaka kuenda popote. Ni jambo linalomsikitisha babake Kate Emmanuel Omonya, kwani mwanawe alizaliwa bila ulemavu wowote. Ila kinachompa dhiki zaidi ni kwamba yeye na familia nyingine 27 hazijafidiwa hata baada ya serikali ya kaunti ya Busia kuahidi kuwapa fidia wazazi wote ambao watoto wao walipooza baada ya kudungwa sindano ya dawa ya malaria katika zahanati ya Akichelesit eneo la Teso Kaskazini mnamo mwaka 2015. Kaunti inatudanganya. Jusa alituambia ati baada hii tu mwezi ati kaa watatupea pesa ya kusaidia mtoto. Hizo kitu paka saizi hatuoni chochote yenye ametupea. Akizungumza na runinga ya Citizen, mzee Omonya ameeleza taabu anayopitia kumlea mwanawe haswa baada ya mkewe kuaga dunia mwaka mmoja uliopita. Hospitali wanakuambia unapeleka kwa hii hospitali, wanakuambia atupeleka kwa ile hospitali, unaenda huko atimara mtoto ana ugonjwa kwa mwili, lakini mtoto unaona mtoto anaumia. Ni kauli ambayo imekaririwa na wazazi wenzake. Wanataka mtoto akufe ili waanze moja moja akufe, ama watafanya nini? Na tunafikiri watoto, wanasema watoto ndio kitu muhimu sana kwa hii kaunti yetu ya Busia. Wanasemanga ati wache watoto wakubwa, watoto wadogo waje kwako. Sasa kwa nini umetusahau? Award ambayo koti ilitoa tangu wakati ule mpaka sasa hivi haijaweza kuheshimiwa na serikali ya kaunti ya Busia, ila wanaendelea kutoa uongo ambao hawatekelezi. Furaha kwa wazazi hawa ni kama simulizi za bunuasi, huku matumaini ya kupata matibabu maalum kwa watoto wao yakizidi kudidimia. David Mudhoka, runinga ya Citizen.